Kama ni mbaya, ni mbaya. Lazima sugoi. Lazima Ruto arudi sugoi. Asanteni sana. Moja kwenye hewa. Angalia nyuma uone pikipiki 24. Msafara wake baba Raila Samahani kidogo tu. Seleta niwaachilie hiyo hiyo. Shikilia kwanza seleta, shikilia kidogo. Utaongea mheshimiwa. Niwekee mkono moja kwenye hewa. Seleta twende kazi hiyo hiyo. Twende na mimi. Nipe. Angalia msafara wa nani uko nyuma. Eti Eho Ati Shikilia selector, Shikilia. Wewe zima ijiko, wewe. Nani anawasha jiko hapa? Wewe. Wewe zima jiko wewe. Endelea. Shikilia seleka, shikilia. Vijana oye. Aya, kwa majina naitwa Brenda Kangai. Tuko hapa eneo la Kamukunji. Tunasema dawa ya moto ni moto. Vijana, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto. Tunaambia William Ruto, umetuzoea sana. Umepandisha gharama ya maisha, ukadharau Mkenya, ukaamua ufinyilie Mkenya. Na sisi vijana tumesema enough is what? Enough is. Tukitoka hapa, tunataka baba tupeleke kwa street. Tunataka tuingie Nairobi, tuende tukadai haki yetu. Jambo la pili, vijana power. Jambo la pili, mimi nataka kumwambia Rigathi Gachagua, wewe DO, wewe chief, utapea wa Kenya heshima. Haki ya wa Kenya lazima ipatikane. Wangapi wanasema tuingia kwa street? My friend, dawa ya moto ni moto. Thank you. Aya, chair maliza ili tukaribishe kinara wetu. Vijana, naomba tusikize dakika moja. Wanyonyi, mheshimiwa yuko hapa, gavana wetu yuko na tumekubali. Mheshimiwa babu yuko hapa na tumekubali. Tunasema namna hii vijana, kwamba baba akifika hapa hakuna mtu kwenda nyumbani. Tunatoka hapa tunaelekea town, na hata ikiwezekana tunaelekea state house. Tafadhalini, hakuna kwenda nyumbani, ni kuelekea town na kuelekea state house. Asanteni sana. Tungoje baba ingie, na dawa ya moto ni moto. William Ruto kule Komoro suniko, uambie kwamba Nairobi kumechacha. Asante chair. Thank you. Huko, ungoje uone yale atatendeka. Niruhusu nikaribishe baba. Nani sasa sote kwa jukwaa tusimame. Weka mkono moja kwenye hewa selector, twende kazi. Twende. Kamukunji. Wangapi wanamkaribisha?